Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni Wakristo wapendwa wake Mwenyezi Mungu kwa ibada takatifu ya misa leo Jumapili ya tano katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Tunaalikwa na masomo yetu tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ibada hii ya misa takatifu imeombwa na Holy Ghost Cathedral Women Association. Wanaomba tusali pamoja na wao kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa mema mengi ambayo amewatendea. Pamoja na nia zetu nyingi, tusiweke mbele ya Mwenyezi Mungu huku tukiomba msamaha wa dhambi zetu, kujiweka tayari kupokea neema na baraka za ibada hii takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
kusifu, heshimu, heshimu, wabudu, tunakutukuza, tunakusifu, kusifu, kusifu, heshimu, heshimu, wabudu, tunakutukuza. Tunakuomba utulinde sisi watoto wako kwa pendo lisilo na mwisho. Na kwa kuwa twategemea tu neema yako ya mbinguni, utuhifadhi daima kwa ulinzi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Nabii Ayubu. Somo katika kitabu cha Nabii Ayubu. Ayubu alianza kusema, je, mtu ana wakati wake wa vita juu ya inchi na siku zake? Je, si kama siku za mwajiriwa, kama mtumishi atamaniaye sana kile kifuli, kama mwajiriwa anayetanzamia mshahara wake. Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu,
Nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuka. Siku zangu upita upesi kuliko chombo cha kufumia. Nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo. Jicho langu alitaona mema tena. Hilo ndilo neno la Mungu. Saburi 147. Zaburi 147. Kitikio. Msifuni Bwana, uwaponya waliopondeka moyo. Kitikio. Msifuni Bwana, uwaponya waliopondeka moyo. Bwana ndiye aliyejenga Yerusalemu, kusanya waliotawanyika wa Israeli, uwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao, uihesabu idadi nyota, huzipa zote majina. Kitikio. Sifuni Bwana utegemeza mwenye upole, huanguza chini wenye jeuri. Kitikio. Msifuni Bwana, a reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brethren, if I preach the gospel, that gives me no ground for boasting, for necessity is laid upon me. Woe to me if I do not preach the gospel. For if I do this of my own will, I have a reward. But if not my own will, I am entrusted with a commission
What then is my reward? Just this, that is my preaching. I may make the gospel free of charge, not making full use of my right in the gospel. For though I am free from all men, I have made myself a slave to all, that I might win them more. To the weak I became weak, that I might win the weak. I have become all things to all men, that I might by all means save some. I do it all for the sake of the gospel, that I may share in the blessings. The word of the Lord. Katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Marko sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 39. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea. Naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamuinua kwa kumshika mkono. Homa ikamuacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali palipokuwa pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzio wakamfuata. Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, tuendeni mahali pengine katika vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri na huko.
Maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akahubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Injili ya Bwana. Sifa kwako Yesu. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Dominika ya tano katika kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaliko wa masomo yetu ni kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Somo la kwanza, Ayubu anatupatia ujumbe wa msingi mno kwa nini tumtegemee Mungu. Ayubu anatuambia ya kwamba uhai wetu uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jambo la msingi mno, anayetupatia uhai ndio tuweze kuutumia kujenga familia zetu, ndio tuweze kuutumia kuweka afya zetu siweze kuweko, ndio tuweze kuutumia katika hali ya kutekeleza majukumu mbalimbali, tunastahili kumtegemea yeye. Kwa sababu ana uwezo wa kutoa uhai wakati wowote. Ndio maana mtazamo wake ni tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ametuambia ya kwamba mara nyingine sisi tunakuwa ni watu wa kulala kuchelewa na kuamuka mapema mno. Ukitafakari hayo yote ni kwa sababu tunafikiri sisi ndio tunatekeleza majukumu yanayotuhusu. Ni kwa sababu tunafikiria kwamba mimi nisiporauka mapema hiki na kila kitafanyika. Nasema kwamba nisipolala kuchelewa ili niweze kufanikisha hili na hili, basi nitakuwa nimekosa. Kumbe hayo yote tunaambiwa hayana msingi kama Mungu hayupo. Sote tunakumbuka kwamba kuna tajiri mmoja baada ya kuchukua mali yake yote akaketi na akasema, moyo wangu tulia, ule na ushibe. Lakini Mungu alimwambia nini? Mpumbavu wewe, leo nitaichukua roho yako. Akasahau ya kwamba alikuwa kwanza mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo alikuwa ameyafuna, alikuwa aseme asante kwa Mungu na aitishe Mungu kibali chake cha kuweza kutumia yale mali. Kumbe mtakatifu Paulo katika somo la pili, yeye pia ametuambia katika kumtegemea Mungu, basi hatutakuwa tumeketi tu, kuna jambo tunatakikara tulifanye, na hili jambo ni kuhubiri njili. Mtakatifu Paulo katika hiyo barua yake ya kwanza anasema ya kwamba ole wangu kama sitahubiri njili. Na haya ndiyo maneno yanatakikana yawe ndani yangu, yawe ndani yako. Ya kwamba kuhubiri injili ni moja wapo sanchia za kuonyesha ya kwamba tunamtegemea Mungu na Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba wakati wa kuhubiri injili kuna mambo ambayo yanayoweza kuturudisha nyuma. Mambo haya amesema ni hela na mali. Watu wengi, kitu ambacho kimetufanya tusihubiri injili ni kwa sababu ya kutenga muda wetu mwingi kutafuta pesa, kutafuta mali. Hatusemi ya kwamba mali ni mabaya. Hatusemi ya kwamba kuwa na fedha ni mbaya, lakini muda unaotumia kutafuta hela na muda unaotumia kualika Mungu katika kutafuta hizo hela unalingana ama umeachana? Na anaposema ya kwamba ni sisi sote tuwe kitu kimoja katika kuhubiri injili, anamaanisha nini? Anataka kututoa katika ile dhana ya kwamba wanaoruhusiwa kuhubiri injili si mapadri tu, si watawa tu, si makatekista tu, bali kila mmoja wetu aliye na uhai ana nafasi ya kuhubiri injili.
Ikiwa wewe ni baba katika familia yako, unao nafasi ya kwanza mno ya kuhubiri injili katika familia yako. Mtoto anapozaliwa uzaliwa kwa familia, hukua kwa familia. Kitambo akuje kufika kwa mafundisho ya dini kanisani, anayetakikana kumfundisha kufanya ishara ya msalaba ni mzazi. Kwa hivyo injili inaanzia pale nyumbani. Anayestahili kumfundisha mara ya kwanza kusema sala ya baba yetu uliye mbinguni, atukuzwe baba na mwana, sala ya kuombea chakula, sala ya kushukuru ni mzazi. Kwa hivyo sasa wazazi tunakuwa nafasi ya kwanza katika kuelekeza watoto kwa huu mtazamo wa kusali. Na ndio sababu basi tunaambiwa, ikiwa sisi hatuwezi kuwa hivi vyombo vya kupeleka hii injili, itakuwa haiendi mahali popote. Mimi kama mfanyibiashara ninao nafasi ya kuendeleza injili kivipi? Na kuwa mkweli katika biashara yangu. Mteja wangu ananiuliza ndizi zimefika wapi, namwambia ziko hapa Voi. Na ikifika saa 9 utazipokea. Lakini sasa wengine tunahubiri injili ya uongo. Ndizi ziko Kisii huko kwetu. Wao unasema ziko Voi. Anangojea hapa Kongowea jioni nafika kesho, unamwambia ah samani, oh gari imekuwa ikawa. Kumbe ndizi zilikuwa kule, hata zitatoka shambani. Injili ya namna hii ndio tunakataswa. Injili ya kuwa muongo katika kazi. Tunakuja tunakuuliza, tunataka msaada wako. Unasema hakuna msaada. Na unajua kwamba kuna pesa zilizengwa kwa ajili ya vijana, pesa zimetengwa kwa ajili ya akina mama, pesa zimetengwa kwa ajili ya wakongwe. Lakini wewe injili yako ni ya uongo. Ndio tunaambiwa basi tuachane na huo mtazamo wa hiyo injili ya uongo, tuingie katika injili ya kweli. Ya kwamba yale ambayo yanastahili kuenda kwa wenzetu yaende pale. Na katika huo mtazamo basi ndio tutapokea neema na baraka zake Mwenyezi Mungu, ishara ya kwamba tumesimama na ukweli, ukweli unaotoka kwa Mungu. Ni vile sijui Kizungu, lakini najua kuna msemo unasema say the truth and the truth will set, inakuwa namna gani? Unajua ni vile sijui Kizungu. Si unaona sasa naenda kwa kitu ambacho sijui. Inasemaje? Ati what? Say the truth and the truth. Si unaona mmenifundisha Kizungu, nitarudi shuleni kidogo. Lakini kwa leo niruhusu tu niongee kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha yangu. Kwa hivyo sasa somo la injili linasema kila ambacho kinatakikana kitufanye tusimame na kumtegemea Mungu ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ugonjwa wowote tulio nao unaponywa na Mungu. Ametupatia mfano wa mamake Simoni ambaye alikuwa mgonjwa. Alipopata ujumbe ya kwamba yeye ni mgonjwa, alikuja na akamponya. Kwa Kristo ni wangapi hapa tuko na magonjwa mengi tu? Magonjwa mengine hayahitaji daktari, yanahitaji wewe mwenyewe. Sasa masengenyo utaenda kutibiwa na nani? Hadi unaenda hospitali unaambia daktari, mdomo wangu huku kidogo kuna masengenyo, mkono wangu hapa kidogo kuna masengenyo, hapa kwa mgongo kidogo kuna masengenyo. Huwezi fanya namna hiyo. Haya ni mambo ambayo yanahitaji umwalike Kristo, mwambie nataka kutakatifusa midomo yangu, isiwe naongea mambo yasiyo. Atakuja akushike mkono akuondoe katika masengenyo. Utaenda kutibiwa wapi? Hospitali gani kucherewa kuja kwa misa? Kuna hospitali? Ati utaenda sasa niweke drip ya kufika kanisani mapema. Huwezi. Hiyo paka ukubali ya kwamba Kristo ninayemtumikia, Kristo ninayemtumaini, anataka nifike kwake mapema tusungumuse na yeye. Na haya yote yanahitaji umwalike Kristo. Na katika mtazamo huu wa kumwalika Kristo katika magonjwa yetu, kuna magonjwa ya kutowajibika katika familia. Baba yeye anataka kuja kusikia mtoto amefika form 4, akiwa class 1 hayuko, class 8 hayuko, form 1 hayuko, form 4 amefanya mtihani, huyo ni mtoto wangu. Tangu saa ngapi ulisikia wapi? Wewe unakuja dakika ya mwisho, si uanze saa hizi mapema. Uhakikisha kwamba wewe unatibu huu ugonjwa wa kutowajibika kama baba katika familia. Wengine tuko na magonjwa ya kutoingia katika mashirika ya kanisa. CMA hayuko, Mtakatifu Yusufu hayuko, wanaume wameishia hapa. Kuna kwaya. Kwaya hayuko. Ikiwa ni akina mama, shirika la Mtakatifu Ana hayuko, mama Mkatoliki hayuko, kwaya hayuko, kila mahali hayuko. Sasa huyu si ugonjwa huu unahitaji Kristo.
Huwezi ena makadara useme mimi niko na ugonjwa wa kutoingia mashirika. Paka umwalike Kristu na ukubali ya kwamba kama kweli yeye ndiye ana uwezo wa kila jambo, basi yeye ndiye anastahili kumtegemea. Na mwisho kabisa katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunastahili tuongee lugha ya Mungu. Tunaambiwa Yesu Kristu akachitenga, akaenda mahali pa faraga kusali. Wa Kristu, kama sitakuwa mtu wa kusali, kama sitakuwa mtu wa kuongea na Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi, itakuwa kazi bure kwa chochote chenye ninafanya. Ndio sababu tunaambiwa katika hii lugha ya maombi ndio tunachiweka mbele ya Mwenyezi Mungu, kumwambia asante, kumuomba toba kwa yale ambayo makosa nimefanya, na kumuomba neema na baraka ninazohitaji. Leo hii tumesikia wamama wa Katoliki wa hapa katedrali wakitoa misa ya shukrani, lugha ya kuongea na Mungu katika misa, waombe neema hizo za baraka na baraka za Mwenyezi Mungu kwa kumtolea shukrani. Na ndio sote tunalikwa katika huu mtazamo. Lakini swali ni je, wewe unamtegemea nani? Wengine wetu hapa tumetegemea wake zetu. Mahali popote huko, kama si mke wangu, kama si mke wangu, yeye ndiye anakupatia uhai. Kama si mume wangu, kama si my sweetheart, kama si my honey, kama si what. Hakuna siku nzima haongei chochote kuhusu Mungu. Kama si watoto wangu walioko Ulaya, nani aliwapeleka huko? Kwa hivyo mambo ya kutegemea wanadamu yataishia hapa hapa. Ndio tunaalikwa tugeuze mtazamo wetu na kukubali ya kwamba anayestahili kutegemewa ni Mungu peke yake. Heri waliomtegemea. Hata kuimba pia sijui. Kuna ile wimbo unasema heri waliomtumainia Mungu, waliomtegemea Mungu sijui kwao mbinguni. Heri waliompokea Bwana Yesu wana uzima. Asimnaitikia nyuma, heri waliompokea Bwana Yesu wana. Oh, heri waliompokea Bwana Yesu wana uzima. Heri waliompokea Bwana Yesu. Oh, heri waliompokea Bwana Yesu wana uzima. Heri waliompokea Bwana Yesu wana. Ukiangalia maisha yao yanapendeza, heri waliompokea Bwana Yesu. Oh, ukiangalia biashara yao inanawiri, heri waliompokea Bwana Yesu. Oh, ukiangalia familia zao zinapendeza. Sasa Jumapili itayo tutaongea ili wanaomtegemea shetani kunafanyika nini. Kwa sababu leo tumeamua tumtegemee nani, na sote tuko na hiyo nafasi. Basi tuombe katika ibada hii takatifu ya misa, Mwenyezi Mungu atusaidie kufungua akili zetu na mioyo yetu iweze kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sote sasa na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristu mwana wa pekee Bwana wetu, aliyeumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, kapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, fufuko wa miili, ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu. In English tutajibu nikisema Christ our healer, mtajibu come to heal us. Come, kwa Kiswahili
Kristo mponyaji wetu, mtajibu, njoo tuponye. Njoo tuponye. That the church may continually be healed in its human weakness, division and sinfulness. Christ our healer, come to heal us. Kwa ajili ya nchi, ili tuishi kwa upendo na umoja, pasipo kuzingatia chuki na ukabila katika jamii, bariki viongozi wetu ili wawe kielelezo bora cha jamii. Kristo mponyaji wetu, njoo tuponye. That those who are looking for the Lord, Jesus may find him. Christ our healer, come to heal us. Kwa ajili ya wagonjwa wanaoteseka, ili wapokee uponyaji wako na kuadhirisha uwepo wako katika maisha yao. Kristo mponyaji wetu, njoo utuponye. Kwa ajili ya wote waliotutangulia, ili wapate rehema na kupumzika kwa amani. Kristo mponyaji wetu, njoo utuponye. Tunaomba hayo yote ni kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, daima na milele. Thank you.
Salini ndugu na dada ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Anapokee sadaka mikononi mwako. Sifa na utukufu wa jina lake. Na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa kanisa. Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu vyote ili vitusaidie hasa katika unyonge wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kukutolea, ya kukuletea uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani. Akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimeja utukufu, mbingu na dunia. Ah, mbingu na dunia. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala uachi kuwakusanya watu wote kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusii e Bwana, usibariki dhabihu hizi tunazo kutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako,
ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatua kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano chipia la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Bwana, tangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya Kristu, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristu. Yeye atufanye sisi tuwe kwake sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, Yusufu mwenye heri mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Colette na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo haba duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Martin, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima
na milele. Amina. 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 Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyo wasamehe na sisi walio tukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuebushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni imani yangu, usistazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa ishara tutakiane amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Huyu ndiye Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za dunia. Heri wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, stahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Thank you.
Wamshukuru Mungu kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa uijaza mema. Tuombe.
Mungu, upende tushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristu, tupate kuzaa matunda kwa furaha, kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Wimbo wa mwisho.